Sasa kwa taarifa ambayo tuseme itatuchangamsha kidogo, baada ya kuhudumu kifungo kwa muda wa miaka 27 jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 52 ameamua kuhalalisha ndoa yake na mpenziwe aliyekuwa amemwacha nyumbani kufuatia kifungo. Joseph Charles Kinywa kutoka kaunti ya Nakuru alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha kwa wizi wa mabavu, na kama anavyoarifu Kamche Menza, Kinywa ameachiliwa huru kufuatia msamaha wa rais. Ni sherehe ambayo bila shaka itasalia mioyoni mwao. Hawakuitarajia siku hii. Josephine mkewe Charles ameishi na upweke. Mumewe alipewa kifungo cha maisha katika jela ya Kamiti kwa miaka 27 hadi mwaka jana mwezi Disemba alipopata msamaha wa rais. Nilihukumiwa kwa sababu ya makosa ya robbery. I was found guilty and sentenced to suffer death. I have been in the death row for more than 12 years. Then the death sentence was committed to life imprisonment. Wakati huo mkewe alikuwa na umri wa miaka 21. Katika ndoa ya miaka 3 tu, mwanawe wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 2.5, huku Josephine akiwa na mimba ya miezi 3. Tuseme wakati bwana wangu alishikwa, niliona tu giza. Because I was very young. Nikaona tu sasa ameenda. Nitaishi vipi? Nikaamua kujiua tu. Lakini alijikaza, japo haikuwa rahisi. Ile ishara ya upendo wangu. Na pengine tofauti na wengi, kwake Charles anasema hajakuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa mkewe nyumbani. Wengi hii huwa hali ngumu na wanawake wengi huishia kuolewa. Amekuwa constant kuja kunitazama katika muda huo wote. Hata in fact our first born ndiye alikuja kunichukua mahali pale. Sio kwamba singeolewa, ndio I was young, lakini sababu upendo wangu na mume wangu ni upendo ambao Mungu alikuwa ametupatia, ndio sababu nimefika wakati huu. Sasa kwao ni mwanzo mpya. Akiwa jela, Charles alipata elimu ya dini na sasa amejitolea kumtumikia Mungu. Kamche Menza, KTN leo, Nakuru.